kulia. Kwenda kuchora nusu duara. Akazunguka Max Nzengeli na kuacha assist. Kwa Pacome Zouzoua Zizu. Aliunyanyua lakini Wilbur Maseka alitaka kutip. Haukuweza kwenda nje. Aliusukumia kwenye kamba. Yanga Zizu the master professor. Early professor akaikosea, akasaisha. The best man knows to correct mistakes. Oh wow. Ini bleach kweli. Ini bleach kweli na inajua boli. Amewatesa kwa likuwa. Pacome Zouzoua. Kazi kubwa kwa likuwa lemefanya ile. Clement Zouzoua. Ameweka ndani, aliyopata na yaka weka ndani. Kabisa alifanya makosa. Juma Saidi Nyoso akacha na msindikiza. Clement Mzizi. What a vipers. What a finish. Anachokifanya Pacome Zouzoua. Anapachika bao lake la pili na bao la kuongoza ndani ya nyavu. Yanga moja. Yanga moja. Geita hawajapata kitu. Yao Kwasi mtu hatari sana. Juhudi binafsi za Yao Kwasi mlinzi wa kulia timu ya Yanga. Anatengeneza ile. Katika nafasi Pacome. Alkisa. Oh, and here's the substitute Musonda. Could there be a chance for a shot here? Oh, and they've equalized. Oh, what a remarkable finish we have to this game. Tingifika huko plaza. Hii ni Young Africans. Hii ni Young Africans. Inatafuta pumzi kutoka kwenye kifo. Pacome Zouzoua. Kama anataka kupiga moja kwa moja akaichopo kidogo. Kennedy Pacome. Pacome. Bado anangangana ngangana pamoja na kudondoka. Pacome Zouzoua. Pacome. Cheza na Kennedy. Cheza tena na Pacome. Anaitupa kwenye njia ndani kule kwa Yao Yao. Tupokeza ndani kule. Nzuri. Ngumu sana ni kumshinda Yao Yao nguvu. Pacome. Ah! Pacome we. Wanaondoka Yanga sasa. Pacome Yao Yao anaingiza ndani kule. Ameiruka kama nzuri anaondosha mpira ule katika. Pacome Zouzoua. Daktari wa mpira cheza na Pacome. Naye anaisukumiza iendelee kwenda inapokwenda lakini anakaa nzuri. Rogers taka kupita ile na kaa uzuri Pacome cheza na Mudathiri Pacome Pacome Zouzoua cheza na Moloko rudishwa tena Pacome Mudathiri wote wache tutachoka haya pembeni sasa Pacome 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 tena Pacome kwenye mstari cheza na Chaki Pacome kauzuri maridadi kuna faul imetokea Pacome Zouzoua Jezu wanawafunga lakini shughuli na tumeweza kuona wakifanya hivyo Mudathiri